Tanzania remains a strategic, in fact, a key strategic partner for Kenya in many areas, and in particular trade, security, education, and agriculture, amongst others. It is incumbent upon us, therefore, to continue deepening and strengthening these areas of cooperation for the common good of our people and our countries. We are happy today that in the next 2 years, the skyline of Nairobi will be different for what we are doing today. There will be a hub for diplomatic engagements and a nerve center where investors and business persons from Tanzania and Kenya can commune and cross-pollinate ideas. This will add color to our cityscape. Kitu kingine sisi ambacho kitatusaidia ni kwamba kwa sasa ambapo hapa Kenya tunapanga this kuna jengo pale la Kenya Reinsurance. Ndio ofisi yetu tumepewa gorofa ya 9 pale. Ndio tunapanga. Sasa haiwezekani kwa nchi ndugu na rafiki kama Kenya ambayo tumekuepo hapa miaka 60 na zaidi na tutakuepo milele afu tuendelee kupanga. Haiwezekani. Haikubaliki. Kwa tutaondoka kuwa wapangaji na tutakuwa na nyumba yetu wenyewe, balozi. Na kwa hiyo basi tutaacha kwenda hazina kuomba pesa ya kupanga jengo la ubalozi. Kwa sababu majengo haya ni mawili, kuna ofisi na makazi, balozi na wafanyakazi wote nanyi watapata pa kukaa.